Na mtazamaji, karibu kwa Kurunzi ya leo ambapo tunajadili masuala ya kupunguza msongamano jijini Nairobi. Hapa studioni wageni wangu hii leo ni Dickson Mbugu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wahudumu wa matatu. Pia tuko naye Lucy Mathenge ambaye ni mweka hazina chama cha wahudumu wa matatu, na kwa njia ya simu tutakuwa tunazungumza na Michael Ngari ambaye ni mhandisi katika jiji la Nairobi. Kwanza kabisa, tuanze na wewe mwenyekiti Dickson Mbugu. Mbona wahudumu wa matatu wanaona ugumu wa kufuata maagizo yanayotolewa na kaunti ya Nairobi? Kusema kweli, inakuwa ni vigumu kwa sababu wahudumu wa matatu, amri kama hiyo kitokea, wanapaswa kuitekeleza, lakini watekeleze watoke katika jiji la Nairobi katikati, waende wapi? Hilo ndio swali ambalo tunakuwa tukijiuliza na wamekuwa kiuliza, kwa sababu pale ambapo walishakuwa located hizo spots ambao wanabebea walipatiwa na maofisa wa kaunti ya Nairobi kihalali. Ya sasa imefikia wakati tena waambiwe na direct kutoka kwa gavana wa Nairobi ati mtoke hapo, muache nafasi hizo, muende wapi? Sawa sawa. Kabla sijazungumza na mweka hazina kuhusiana labda biashara iko vipi tukiangalia kifedha, tuweze kumshirikisha Michael Ngari ambaye ni mhandisi wa jiji la Nairobi. Bwana Michael Ngari, kama unanipata, umemsikia vile ambavyo Dickson Mbugu amesema kuwa mkiwaondoa jijini waende wapi? Ni kuwa hamna maeneo mbadala? Nimemsikia bwana Mbugu, lakini iko kitu ningetaka kusahihisha, na hii ni kuwa wakati wafanyabiashara wa matatu wanatuma barua za maombi kwa jiji, tukiwajibu tunawapatia masharti mawili. Ya kwanza ni masharti ya pahali wanaweza kuegeza magari zao, na tunawaambia kwa hiyo vituo wanastahili kukaa kwa dakika 40. Kitu cha pili tunachowaambia ni kuwa wanapaswa kuchukua abiria kwa vitengo au zile tunaita bus stop kwa muda wa dakika 5, na kila mfanyibiashara wa matatu ako na hiyo barua ya kusema kwa kituo cha matatu dakika 40, kwa kituo cha kuchukua abiria dakika 5. Na kama wangefanya namna hiyo, hiyo msongamano iko katika jiji ya Nairobi hainge kuwako. Na hii jambo la kusema mnatuambia tutoke tuende wapi, sisi hatuambii watoke, tunawaambia wacha tutii sheria, wacha tukae kwa vituo vya matatu, wacha tukae tuchukue abiria kwa dakika 5. Lakini ukiangalia mashirima na kila mtu wa Nairobi anajua hiyo sio kila vile wanafanya. Matatu inaenda kwa stage, inakaa huko siku mzima, zingine wamesifanya ni kama garages. Na hiyo tunaambia kina bwana Mbugwa na wenzao wa matatu, tushirikiane, tusipigane, lakini tutii sheria ile tumekubaliana. Naam, bwana Michael Ngara, acha nimshirikishe Lucy Mathenge ambaye ni mwenyekiti ama ni mweka hazina wa chama cha wahudumu wa matatu. Katika taarifa ambayo ilifanywa na Nikwambua, baadhi ya wahudumu wa matatu wamesema wakiachwa dakika 5 basi hawataweza kupata zile fedha ambazo wanastahili kupata kila siku. Tueleze katika hizi siku ambazo zimepita, je, fedha zimepungua? Enyewe zimepungua, lakini ya kwanza ni kwa sababu ya msongamano ile ambao tunasema. Na sisi kama wahudumu wa matatu ama waegezaji wa upande wa matatu, wakati ule ambao tumepewa nafasi ya kubeba, tuseme county government ama the former city council hawakuweza kueleza wanabiashara wa matatu ya kwamba mnatakikana kuwa hapa muda huu. Hiyo ambao bwana Gari anasema wakati huu, wakati ambao walipeana barua na nyingi walikuwa wanasema tu watu waende pahali fulani, hatukuwa na ile taarifa ya kwamba inatakikana magari mbili ama tatu. Lakini hiyo muda pia ambao wanapeana, tunaona ni jukumu la county government pia, kwa sababu sisi ni customers wao, kuwa wametuhusisha na kutuita tuweze kuongea kwa kinaganaga kabla ya kupeleka taarifa ya kwamba mumeambiwa muondoke. Ni kwa sababu mtu wa matatu wa kawaida yeye anajua nimeambiwa niondoke.
katika jiji la Nairobi, mm-hmm. niwache kupeleka watu, niwache kuchukua abiria, sasa ndio wanauliza, mm-hmm. tutaenda wapi. Lakini kama wangekuwa wameitana mkutano kwa wateja wao, wawaeleze kinaganaga ya kwamba, hivi ndio tunaotaka kufanya na stakeholders pamoja, tungekuwa tumeelewanwa. Na, nilikuwa nadhani kuwa kulikuwa na mkutano ambao ulifanywa na wadau pamoja na kaunti ya Nairobi, lakini sineno kuna wale wafanyabiashara wengine bwana Mbugu ambao wanalalamika kwa wale magari yakiwa katikati mwa jiji la Nairobi yanazuia abiria wao pia ama yanazuia wateja kufika katika maduka yao. Je, hilo ni jambo ambalo wahudumu wa matatu pia wanazingatia? Kusema kweli Madam Kasiriba, ni ati idadi ya magari katika jiji Nairobi imeongezeka kwa kiwango zaidi ya asilimia 20. Katika mwaka wa 2012-2013 tulikuwa na matatu kama 14,000. Mm-hmm. Wakati huu tuna matatu yani mabasi yote ya 51, 41, 33 mpaka 29 mpaka 14 sita zote zinaitwa matatu. Mm-hmm. Wakati huu tuna 17,000. Mm-hmm. Kama vile wakati tunaongea hivi. Hii ni kuonyesha yameongezeka kwa matatu kama 3,000. Ya? Na nafasi zile ambazo zimetolewa kubeba haziongezeki, zinaendelea kuwa chache. Jambo kama hili, kama vile Lucy amesema, kuna paswa kuwa wahusika wote, washikadau wote. Wale ya biashara wa Nairobi ambao ni wawekezaji katika maduka, sisi kama operators ya wa matatu na mabasi, na pia jiji la Nairobi, NTSA na AG zote tuzike. Na pia tusahau kuna yale mabasi fleet operator kama KBS, Shuttle na City Hopper, La Boheman, haya yote. Mm-hmm. Tuketi chini, tutatue tuseme nafasi haziongezeki. Je, tunaweza kutumia nafasi ambazo tumepatiwa kivipi? Kama ni magari matatu ambayo yanapaswa kutumia haya nafasi hizo kila wakati, haya mengine kama yatakuwa ni yatoke katika yasije yakawekwa pale kama holding ground, yatawekwa wapi? Mm-hmm. Unajua jiji la Nairobi linapaswa kupatia holding ground. Mm-hmm. Kwa sababu hatuwezi tukaenda kuweka magari ya mtu au kule estate. Mm-hmm. Au mahali popote. Mm-hmm. Na lile jambo la dakika tano, hilo ni bus stop kama vile engineer Karanja anasema. Ni kweli hiyo ni dakika tano ya watu kushuka na wale wengine kupanda. Mm-hmm. Hiyo dakika tano inawezekana. Mm-hmm. Lakini katika ile termini ya dakika 40, wakati kuna watu, hata wakati mwingine ni dakika 10-15 gari imejaa inaenda. Mm. Inaweza kutekelezwa, lakini ikipatiwa nafasi na elimu na watu wauzishwe, ndio tuweze zote tuelekee pande moja. Mm. Lakini si tukuamkiwa tu na kuambia mtoke muende. Mnaenda wapi? Mm. Ni sawa wale wenye maduka wamelalamika, lakini gavana pia naye akumbuke hata sisi ni wanabiashara na tunamlipa kodi zaidi ya milioni 30 kwa kila mwezi, kama vile wale wenye maduka wanalipa kwa mwaka. Mm-hmm. Yetu inazidi hata kwa mwaka. Kwa hivyo anapaswa kufikiria zote. Mm-hmm. Pamoja kama wenye biashara katika jiji la Nairobi. Mm-hmm. Bila kupendelea upande wote. Mm-hmm. Yes. Bwana Ngare, kuna jambo lingine hapa ambalo linajitokeza, manake hii si mara ya kwanza kwa mikakati kama hii kuanzishwa kupunguza msongamano jijini Nairobi. Je, wakati huu mnadhani kuwa kama serikali ya kaunti ya Nairobi mtaweza kufaulu kuondoa magari ya abiria kutoka katikati mwa jiji la Nairobi? Nafikiri tutafaulu kwa sababu tutashirikiana na washikadau wote. Hata ile mambo inazungumuzwa kwa kuwa gavana hakushirikisha watu, hiyo madam mashirika tumekuwa na mikutano mingi na Lucy na hata bwana Mbugua na bwana Kimutai na hata NTSA, na hata sasa tunapoongea namna hii tumekaa kama washikadau na tukaunda kamati ya kuendesha hili jukumu la kuondoa msongamano wa magari katika jiji la Nairobi. Na katika hii kamati tumeweka matatu Owners Association, matatu Welfare Association, tumeweka Traffic Department Nairobi, tumeweka NTSA, tumeweka wenye magari ya kutoka up country, tumeweka washikadau wengine kama wafanyabiashara wa Nairobi, kwa sababu tungetaka kufaulu kwa hili jukumu. Lakini niongezee, ndio ni kweli matatu, magari ya matatu imeongezeka katika jiji la Nairobi.
Na hili ni tatizo la mfanyi biashara, kwa sababu wanakataa kufanya kitu tunaitaga fleet rationalization. Kama ni ruti ya kutoka city center kwenda Umoja, tuseme, unakuta iko kama sako 20 zinafanya hiyo biashara. Wamerudika magari mingi mingi zaidi bila kufikiria pahali hii magari itawekwa wakati wa off peak. Na ni watu wamesafiri, Madam Mashirima, na tunataka kuwaelimisha kama wangeweza ku rationalize the fleet, wakuwe na magari yenye inalinganishwa na idadi ya abiria. Hii mambo ya magari kuleta msongamano haitakuwa, kwa sababu gari itaingia jijini, itabeba abiria, inaenda. Hii magari itakiwa kuwa inasimama, inatakiwa kuwa imeenda. Bwana Ngare, labda unieleze wacha nimalizie. Ile nyingine itatufanya kufaulu ni kuwa tumeunda vituo vipya vya kuegesha magari. Hizi kama ningeweza kutaja zile ziko kwa sasa, tuko na ile ya Hakati Road pale karibu na Afya Center, tuko na Central Bus Station ile kwa Kenya Bus, tuko na Country Bus, tuko na Railways, tuko na Tirum, tuko na Nation House na tuko na Mudhurwa yenye inafanywa ukarabati kwa sasa. Ile mpya tunajenga kwa sasa iko Murang'a Road pale karibu na Jamhuri High School. Tuko na ingine Pagani Shopping Center tumemaliza. Tuko na ingine Ngara, tuko karibu kumaliza. Tuko na Park Road, tuko na Ndesai. Nje ya jiji, nje ya CBD, tuko na Liruta, tuko na Kibera, na tuko na Mamarushi kule Umoja, na tuko na ingine South C, na hata ile ya Kangemi tutafanyia ukarabati. Mimi nafikiri hizi vituo zikimalizika na tushikane na wasikadau, tutaweza kufaulu. Lakini tukiwa ni kama kushindana, itakuwa na jukumu kubwa, kwa sababu yule mtu ataumia ni mwananchi wa kawaida, kwa sababu yeye atachelewa kwenda kazini, mfanyi biashara atakuwa na shida ya kuleta vitu yake ya biashara. Kwa hivyo hii si jukumu la jiji la Nairobi pekee, ni jiji la Nairobi kama tukiwa kama serikali na washikadau wengine, wafanyi biashara wa matatu, na hata washikane na sisi, ndio tukubali kama ni pahali ya kuchukulia abiria, kama ni bus stop ni bus stop. Kwa sasa kila pahali ni bus stop, na hii ndio inaleta hii msongamano ya magari. Naam. Basi tukimalizia, manake muda haunasi, Bwana Mbugwa, kuna jambo ambalo Bwana Ngari ametaja kuhusiana na kuwa kuna vyama vya ushirika vingi ya masako ukipenda, ambavyo vinafanya kuwa kuna matatu nyingi za tuseme kuelekea mahali pamoja. Sasa hapo labda nani anaweza kulaumiwa kuhusiana na kuruhusu basi biashara hii inafanywa na watu wengi, na watu kukosa kuwa na ile fleet specialization ambayo Bwana Ngari ametaja? Wacha ieleweke ati hii sekta ni sekta imekuwa ikiendeshwa, ilianzishwa na wananchi watukufu ambao walikuwa na nia ya kununua magari ambayo itabeba abiria. Na kukiwa na hiyo expansion, kukiwa na hiyo kukua, sako lazima ziendelee kuwa, maanake pia watu wananunua magari wanaendelea nini kuwa wengi. Ya wakati huu wanastaafu watu kutoka serikali, wengine kutoka makampuni, na wanatafuta jinsi wanaweza kuweka rasilimali mahali popote kama investment. Na hii wale wanakuja katika sekta ya matatu lazima kuongezeka na magari. Bila tunasema ni hivi, amesema tumeunda kamati, ni kweli, we are aware of that, tuko tayari, tunajua hiyo inaendelea. Na hiyo kamati inapaswa kuketi chini iangalie ile recommendation ambayo ilifanywa na Transport Urban Congestion Committee ya 2014. Maanake mimi nilikuwa katika hiyo kamati na wale wengine wahusika wote. Na tulifanya ile mapendekezo ambayo yakikuwa implemented yatapunguza msongamano wa magari katika jiji la Nairobi. Na mapendekezo, hatuna muda, hao mapendekezo yametiliwa maanani katika ile mikakati ambayo inafanyika sasa kwa kifupi? Yanatiliwa maanani, yanaenda kichukulo moja kwa moja, lakini so far mambo ya kudikonjesi jiji la Nairobi haijawekwa maanani, hawajawahi kuchukua, na tungependa
wa visit au tuangalie tena kiupya ndio tuweze kuwa tuna mwelekeo. Nikimalizia, wakati wanaangalia tu msongamano wa magari katika jiji la Nairobi, waache tu kuangalia mambo ya matatu, waangalie pia magari ya kibinafsi. Hayo yanakuwa kwa rate ngapi? Maanake ukiangalia katika registration ya magari inakwenda kwa yani kwa yanakuwa sana, yanakuongezeka sana kwa sababu ya magari ya kibinafsi, yale ambayo mtu binafsi ananunua. Kama sasa tuko KCU, KCK, KCJ, kwa sababu ya magari yale madogo madogo. Wasije tu wakaangalia msongamano upande wa matatu, waangalie pia magari ambayo ni ya kibinafsi nayo tuta treat kivipi. Naam. Asante sana Bwana Dickson Mbugwa, Lucy Madhenge na Michael Ngari kwa kuweza kutupambia awamu yetu ama sehemu yetu ya Kurunzi ya